Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho. Wadau wa sekta ya usafiri wa majini katika mikoa ya Mwanza, Kigoma na Kagera wamejitokeza kwa kutoa maoni yao kuhusu athari za ongezeko la bei ya mafuta, huku wakisisitiza umuhimu wa kuchukua hatua stahiki zitakazolinda maslahi ya wananchi pamoja na uendelevu wa huduma hiyo. Wakizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, maafisa waratibu wa vikao hivyo wamesema vikao hivyo vimeandaliwa kwa lengo la kukusanya maoni ya wadau kabla ya kufikia uamuzi wowote kuhusu marekebisho ya nauli za usafiri wa majini. Wameongeza kuwa vikao hivyo vimeitishwa kwa mujibu wa kifungu cha sheria cha 29 wakala wa meli Tanzania sura 415 kinachoitaka TASAC kuwakilisha wadau mbalimbali ili kupata maoni katika michakato mbalimbali itahitajika maoni ya wadau. Akizungumza katika kikao hicho kilichofanyika mkoani Kagera, kaimu katibu tawala wa mkoa wa rasi wa mkoa wa Kagera, Bwana Isaya Tendega, ameipongeza TASAC kwa kulinda vikao hivyo ambavyo vimefanyika katika wakati mwafaka kufuatia mabadiliko ya bei ya mafuta yaliyoanza kutumika hivi karibuni, hali inayoweza kuongeza gharama za uendeshaji wa vyombo vya usafiri majini na kuathiri maisha ya wananchi. Baadhi ya wadau walioshiriki mkutano huo walieleza kuwa ni muhimu kwa mamlaka husika kuzingatia uwiano kati ya gharama za uendeshaji na uwezo wa wananchi kumudu nauli ili kuepusha kuongezea mizigo wananchi, hususan wale wanaotegemea usafiri wa majini kwa shughuli zao za kila siku, huku wadau wengine na kupendekeza kuwepo kwa mikakati mbadala ya kupunguza gharama za uendeshaji kiwemo matumizi ya nishati mbalimbali na kuboresha ufanisi wa vyombo vya usafiri badala ya kutegemea zaidi ongezeko la nauli. TASAC imebainisha kuwa itaendelea kupokea maoni hadi tarehe 26 Aprili 2026 kabla ya kukamilisha mchakato wa kufanya maamuzi ambao utakuwa ukishirikiana na uwazi, ukizingatia maoni ya wadau wote pamoja na hali halisi ya soko. Na hii ni Kasako Update na Dela Thomas. Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.